Wakati tunapoingia makanisani na tunapata nafasi ya kupewa fursa ya kutoa sadaka zetu kanisani, maana yake ni nini? Our offerings in the church. Katika kitabu ambacho tumesoma cha Kutoka 25, tulisoma Kiswahili, nitasoma katika translation hii ya Kiingereza niko nayo. My Bible says katika hii New International Version, the Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering from me from each man whose heart prompts him to give. Verse 3. These are the offerings you are to receive from them: gold, silver, and bronze, blue, purple, and scarlet yarn, and fine linen, goat hair, ram skins, dyed red and hides of sea cows, acacia wood, olive oil for the light, spices for the anointing oil, and for the fragrant incense, and onyx stones and other gems to be mounted on the ephod and breastpiece. Verse 8. Then have them make a sanctuary for me, that is the Lord saying, and I will dwell among them. Verse 9. Make this tabernacle and all its furnishings exactly like the pattern I will show you. Baba, kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neno lako Jumapili ya leo. Zungumza nasi Mfalme, ndio maana tumekuja kanisani, na sifa na utukufu zote zinakurudia wewe. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Sadaka zetu kanisani. Maandiko ya leo yanaweka tu wazi vizuri habari ya hii maneno inaitwa sadaka. Mioyo yetu iwe inaukubali ama haikubali, kwa sababu hili jambo la kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu husumbua Wakristo wengi sana. Tunaona Mkristo ana raha kwa mambo mengi, ana raha kwa ibada zingine zote, lakini ikifika sadaka, na Yesu alijua hili jambo, ndiye akasema kwamba mahali ambapo hazina ya mtu huwa hata moyo wake huwa. Sadaka huguza moyo. That is why unaona ikifika kutaja sadaka, hata shetani hawezi taka uwe mtoaji, kwa sababu shetani anajua ukiwa mtoaji maisha yako haiwezi baki vile. Na sio tu kutoa popote, kutoa kwa madhabahu ya Mungu. Shetani anajua, na yeye ni mkora na ni muongo, kwa sababu yeye ni mtoaji. Shetani ni mtoaji. Wakati nilikuwa naokoka, miaka yenye niliokoka hii ya 87, 88, 9, injili yenye tulipata ilikuwa injili yenye vile shetani ako na anatafuta sana kumaliza Wakristo. Kitabu kimoja kikatokea kule Nigeria, kiliandikwa na mwandishi mmoja aliitwa Emmanuel A. Nani ameshasoma hicho kitabu? Hicho ndio kitabu cha kwanza, literature cha kwanza mimi kuipata. Na ilifanya nikawa adui sana na ibilisi. Na nikajua kumbe shetani na mademons zake njama yake ni kuangamiza sisi wenyewe tumeokoka. Na ilifanya nielewe kweli vile Yesu alisema ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye nguvu. Na ikatufanya sisi hatukuwa tunaambiwa kusukumiwa kukesha. Kwenda kukesha kanisa tulikuwa tunajisikia tu imefika. Maombi ya kufunga na kukosa kukula si vitu vya kusukumiwa sisi. Tukiwa tuna grow up as young people, tulijua tunapofunga na kuomba tunapata nguvu zaidi ya kukabiliana na shetani. Fungu langu la 10 la kwanza nikitoa nikiwa kijana, nilikuwa nafanya kazi zangu na jitafutia. Sikuambiwa vizuri vile fungu la 10 linatolewa. Ninakumbuka kile nilifanya, nilipewa bahasha kama hizi yenye huwa tunapatiwa, na ilikuwa imejazwa miezi zote.
Nakumbuka nikajua kwamba hii ni miezi 12. Na naweza lipia fungu la 10 the whole year. Kwa hivyo niliamua tu nikajaza hiyo bahasha yenye nilipatiwa 20 bob. Na ikawa imejaza boxes za mwaka mzima 12. Na nikaweka ndani na nikapeleka kanisa. Well, ilikuwa ya ukumbavu kwa kutojua, lakini bado Mungu alinisaidia. Nakumbuka baadaye pastor wangu ndiye aliniita akaniambia fungu la 10 haitolewaje hivyo. Unafahamu vile Mungu anakusaidia na vile Mungu anakubariki kila juma. Sio kujaza kitabu, sio kujaza records. Kwa sababu ni mlango ambao Mungu amepeana wa kukubariki wewe mtoaji. Hii katika kitabu cha tunasoma leo, tunapata kwamba wana wa Israeli wameenda utumwani miaka 400. Wamefinyiliwa na kina Farao 400 years captivity. Waliingia jamii kidogo ya watu 72. Saa hii ni watu zaidi ya milioni 1. Mungu mwenye nilisema Jumapili iliyopita, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwenye alitangaza nitabariki watu wangu ili watu wangu wawe baraka, amepanua watu wake. Mungu hubariki na kupanua watu wake. Wanakuja watu zaidi ya milioni 1. Ukisoma chapter 19 itakwambia tayari walipata nafasi ya kuteremka chini na wakaenda mlima wa Sinai. Katika mlima wa Sinai Mwenyezi Mungu akamuita Musa kule juu. Siku 40 maombi ya kufunga na kuomba bila kukula chochote. Mungu akaachilia amri 10 kwa mikono ya Musa, enda upatie wana wa Israeli ili wajue jinsi ya kuenenda mbele zangu. Chapter 20 of Acts. 10 commandments. The first 5 commandments zinazungumzia uhusiano wa mimi mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Vile unaweza ishi vizuri na Mungu aliyekuumba. Haleluya. Hizo zingine 6 mpaka 10 vile mwanadamu anaweza ishi vizuri na mwanadamu mwenzako. Because kuanzia hapo ukiingia Exodus utaanza kuona Mungu anaanza kuleta mambo, anafafanua hizo sheria. Analeta mambo ya social justice. Praise the name of Jesus. Vile unaweza usikosee adui, mtumwa akiwa katikati yako, vile mali ya jirani inalindwa, jinsi ya kukaa zikafafanuliwa vizuri sana. 25 to 31. Mungu analeta kitu kimoja kinaitwa the temple ama the tabernacle, ama kwa Kiswahili hema ya kukutania. Hello. Mungu anasema sasa ninataka nijengewe hema. Na hiyo ilikuwa picha ya hekalu lililojengwa na Suleimani. Hekalu ambalo Daudi alitamani kumjengea Mungu. Sasa linajengwa kama hema ya kukutania. Na hii hema inapojengwa inakuwa na mahali ambapo makuhani hukutania, mahali pa wadau kuimbia, mahali pa kunawa mikono. Hivi vitu mnanawa mikono leo kwa sababu ya corona vilikuwepo. Unapoenda kwa Mungu mtakatifu lazima mikono ioshwe na upite katika mahali penye unaingiza mikono yako kwa damu ya kondoo, na ndio baadaye usonge. Kama unatoa dhabihu unakuta the Levites and the priests wako mahali panaitwa the holy place. Hao ndio wanapokea dhabihu yako na wao unasema nimeleta hii kondoo kwa sababu wiki hii nimetenda dhambi fulani. You confess that sin. Hausemi tu ati nimeleta kwa ajili ya dhambi, unaisema. Na unapoisema hiyo dhambi, yule kondoo anapokelewa na anaelekezwa katika mahali penye ataenda kuchinjwa, dhambi yako imeenda. Praise the name of Jesus. Ndani yake utapata kuna curtain nyingine ambayo inagawa mahali panaitwa the Holy of Holies. Hapo ni mahali ambapo sanduku lenye lilibeba zile amri 12 liliwekwa mule ndani. Na mwenye alikuwa anaingia pale ndani peke yake alikuwa ni the high priest, uzao wa Haruni, na alikuwa anaingia pale mara moja kwa mwaka ili kutoa ibada ya watu kwa Mwenyezi Mungu. Na kabla afanye hivyo amepitia kujitakasa na kutoa dhabihu za kila aina, hata kuvaa.
Bwana asifiwe. I'm proud of Glory Baptist Church. Ninaongoza kanisa la watu wanaojua kuvaa. Kuvaa ni muhimu machoni pa Mwenyezi Mungu. Ondoka kwa mambo ya kuendeana tu Mungu ovyo ovyo. Hatunaweza enda tu unajisikia. Kuvaa inazungumza. Mungu alitoa masharti. Aaron kabla aingie the holy place paka vae mavazi ambayo inawakilisha, ilikuwa na pete za kuwakilisha kabila zote 12. Na msalaba ishara yenye walichora kwa mlango yao kule Misri, ndio Mungu akawapatia Passover. Lazima hizo ishara zilikuwa. Na lazima hao wamejitakasa. Na anafungwa kamba kwa mguu wake na inangojwa kule nje. Kwa sababu kama hajafanya dhabihu yoyote vizuri, akiingia mle ndani, kuna uwezekano hataishi tena. Atagongwa na atakwisha. Na kazi ya Hawa ilikuwa kuvuruta hiyo kamba, ndani hai mle ndani ya mabaya. Na akimaliza ile muda ambaye ameenda na Mungu, ndio akisikika hapo hai na yeye anatikisa koja pale, ndio aweze kutoka. Offering inatupa fursa ya kuingia uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Amen. Na unapoingia uweponi mwa Mwenyezi Mungu, nimekuwa nikisoma hii maneno katika devotion zangu. Where there is God's glory, ubinadamu haupo. Hakuna chochote kinapatikana pale kama kulemewa na kushindwa. Katika utukufu wa Mungu hata uponyaji upo. Katika utukufu wa Mungu kuinuliwa iko. Katika utukufu wa Mungu vitu ambavyo vimeshindikana vinawezekana. Where there is the glory of God. That is why King Solomon, wakati alijenga hekalu, the Bible records in 2 Chronicles chapter 6, aliingia nyumbani mwa Mungu, ni mfalme lakini pia alipata ukuhani. Na akapiga magoti kwa madhabahu ya Mungu. Na chapter 6 yote inazungumza vile alimsifu Mungu. Wewe ni Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Wewe ndio ulitufanya tukawa taifa kubwa kule Misri. Na umetukomboa, umetuleta hapa. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu. Na kwanza kusema tukipatwa na magonjwa, Baba umeahidi utatuponya. Tukipatwa na njaa utatulisha. Tukipatwa Bwana na ukoma utaponya mili zetu. The Bible says Mungu alipendezwa na hiyo maombi yaliyoombwa. I must put there a good comma. Before atoke uweponi mwa Mungu, maandiko yameandika Suleimani alimtolea Bwana dhabihu. Sadaka huwa inasiri maagano ambayo sisi wanadamu tunafanya na Mwenyezi Mungu. First people wetu wanatuambia ibada minus sadaka ni kama maombi minus amen. And it is true. Wakati unaongeza dhabihu kwa kile umefanya, maombi yako yani kama muhuri umepigwa. Na hiyo barua inaweza enda kwa sababu ina kibali. Baada ya hiyo, maandiko yanasema Mungu aliachilia utukufu. Ulijaa lile hekalu mpaka Walawi na makuhani hawangeweza kufanya jambo lolote kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ukienda mstari wa 7, ndio unakuta sasa tunaanza kuambiwa hata wakati watu wangu wameitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, mimi Mwenyezi Mungu niko kwa kuwatetea, kusikia maombi yao, kuwasamehe dhambi zao na hata kuiponya nchi yao. Mungu huzungumza baada ya sisi kufanya tendo la kinabii. Ndio unaona katika chapter 25 Bwana Mungu anamwambia Musa, enda uambie wana wa Israeli. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo hii Mungu anasema ambia wana Glory Baptist Church wote wanitolee sadaka. Wanitolee sadaka. Verse 2 inasema wewe Musa pokea kwa niaba yangu. Praise the name of Jesus. Na ndio baraka hizo zingine zinafuata. Ninasema nini offerings in the church? Jambo la kwanza nataka ujue, when we talk about an offerings in the church, we are talking about offerings in the church belong to God. Amen. Praise the name of Jesus. Sadaka zozote Mkristo mpendwa unatoa nyumbani mwa Mungu
ni za Mwenyezi Mungu. Hazina chochote kutuhusu sisi. Ni za Mungu wetu wa Israeli. Hapa kwetu Eldoret, mji huu unaitwa Langas. Siku moja Wakristo wakajenga kanisa. Jenga kanisa. By the way, nazungumzia mmoja mwenye tayari ameshaenda mbinguni na mwingine na mwingine ambaye kuanzia wakati huo hajawahi faulu kusimamisha kanisa. Metembea Eldoret, akaenda kwa mji mwingine, akaenda wapi? A church has never stood. Kwa sababu wakati walikaa pamoja wakajenga kanisa hapa Langas. Ikafika siku moja tena walikuwa pitana na wakaamua kung'oa mabati ya kanisa na kwenda nao. Wakagawana, mwenye alibeba hii, mwenye alibeba hii, mwenye alibeba hii. Na hiyo ndio ilikuwa urogi yenye walijiroga kuanzia wakati huo mpaka siku ya leo. Offerings in the church belong to God. Wakati wote unatoa sadaka yoyote na dhabihu yoyote kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, imepita sasa kuwa yako, ni ya Jehova. Na mwachie Jehova ambaye ndio mwenye sadaka hizo ajue lenye atafanya. Bwana majeshi asifiwe. That's why the Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. Offerings in the church belong to God. Praise the name of Jesus. God gave direction for the building of the temple and given the materials akadictate ya kwamba nataka mambo fulani. What does this mean? It reflects God's great power and ownership of everything. That everything yenye inaonekana isionekana inatokana na power ya Mwenyezi Mungu. Na ni ya Mungu mwenyewe. Mpaka wewe mwenyewe ni wa Mwenyezi Mungu. That is why lazima ujichunge katika kuongea, kutembea na mambo ambayo unafanya. Kwa sababu kando na mtu kuona na kuzungumza, Mungu ambaye ndiye anaoni wewe anakuona. Leo hii kuna so many debates. Tufanyeje? Tukae namna gani? Tuvae namna gani? Tukule namna gani? It is very simple. Unaweza kuwa unajiuliza ya kwamba kuvaa kwangu, kukula kwangu, kuongea kwangu, je, kuna mtukuza Mungu? Na iwapo kumtukuzi Mungu, achana naye. Kwa sababu sisi ni wa Mungu. Na we belong to him. Na yeye ndiye anatuona first before watu watuone. Yeye ndiye anatufikiria kwanza kabla watu watufikirie. Praise the name of Jesus. Tunaona in 1 Chronicles chapter 29 verse 1 and 2. Tunaona King David akisema that then King David said to the whole assembly, my son Solomon. Hii wakati ambapo sasa Daudi alitamani kumjengea Mungu hekalu. Na ikawa hakuweza kujenga. Mungu akamwambia, wewe kwa sababu umefanya kazi nyingi, umemwaga damu nyingi ya kukomboa taifa la Israeli, hiyo kazi nimepeana kwa mtoto wako Suleimani. So Suleimani amefika wakati sasa material zote na vitu vyote ambavyo baba yake alisanya, sasa ni wakati wa Suleimani kujenga hekalu. Biblia inasema my son Solomon, the one whom God has chosen, is young and this person is unexperienced. Ni mdogo ndio na hana ujuzi wa kutosha. The task of building the temple is great because this palatial structure is not for man but for the Lord God Almighty. Whenever we give, na ukisoma maandiko tunaona vile Daudi alijitokeza, vile aliimport hata miti na mbao na vifaa na kuchimba dhahabu na kuweka kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Why? Nyumba hii ya kipekee na mambo haya ya kipekee si ya Suleimani, si ya Daudi, si ya wana wa Israeli, ni ya Mwenyezi Mungu. Daudi anasema hivi, with all my resources I have provided for the temple of my God. Wapenda, hiyo imagine ndio huwa tunatakana tuseme ya kwamba nimeingia nyumbani mwa Mungu, maisha yote nimekaa nyumbani mwa Mungu, with all my resources I've provided for the work or for the temple of my God. Ndio anasema gold for the gold work. Hallelujah. Yani mahali pa dhahabu ni dhahabu, silver for the silver, bronze for the bronze, iron for the iron, and wood for the wood, as well as the onyx for the settings, turquoise, stones for various colors, and all kinds of fine stone and marble. All of these in large quantities. Hawa watu walikuwa na siri. They knew the secret. Unajua ukifuata utakuta katika kitabu cha Hagai
Malalamiko yanaanza kuingia. Mnakaa kwa nyumba zimepambwa, nyumba zenye zina nini, na nyumba yangu imeachiliwa ukiwa. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba popote panapoitanishwa na jina lake pawe the best. Panakuwa the best kwa njia gani? Sadaka zetu tunazozitoa kwa Mungu zifanye kazi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. We have to learn as Christians to be givers to God. Na wana wa Mungu niwaambie hili jambo. Vile ambavyo ndugu yangu Kipta amesema, hakuna chochote unatolea Mungu kinapita bure. Mungu atakumbuka. Hesabu zetu hata kanisa kama Glory Baptist Church, hesabu zenye tunaandikanga chini, saa nyingine tunaweza kuwa na editing error. Tunapenda hiyo sana Kenya. Mistakes za kuedit. Let me tell you, kalamu ya mbinguni haina error ya editing. Haina. Kalamu ya malaika haina error. Mungu anaona na anajua vizuri na ataweza kulipa vizuri chochote unafanya kwa ajili yake. Pigia Yesu makofi mazuri na usema amina. There's no error in that. The same second Chronicles chapter 2 verse 1, the Bible says Solomon gave orders to build a temple for the name of the Lord and a royal palace for himself. When it comes to giving offerings for the Lord, sometimes we need to be as hard as we can be. Kwa sababu tunaweza toa kwa machozi, tunaweza toa kwa machungu, lakini the Bible says wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Sasa hiyo ni kazi yetu viongozi. Kiongozi tusiogope kusaidia Wakristo kukombolewa saa nyingine kwa mitego za umaskini na upungufu. Kwa sababu mapepo ya umaskini yanakibishwa na kumtolea Bwana. Praise the name of Jesus. Yanatolewa saa hiyo. Nilikuwa nimewekea jambo la ibada ya huduma yenye mimi nilipata nikikuwa kama Mkristo. Tulionyeshwa hapa huduma watu fulani, unaambiwa huyu ameingia devotion, huyu ameingia devotion, huyu ameingia. Na ungeona kweli dalili zilionyesha. Kwanza kuna matatu ingine tuliletea huduma. Matatu hiyo style yenye ilikuwa inakaa kweli katika kuokoka kwetu, tukiambiwa hii, kwa sababu hata matasi linapenda na wenye tunaokoka sasa tulianga ndani. Wenye wanaingia ndani, wenye wanaenda ujambazi usiku, wenye wanaenda nini. Na hiyo matatu zingine zote zilikuwa zinasimamanga kazi, lakini hiyo inafanya usiku na mchana. Matatu zenye zinaweka ndani peke yake zinaonyesha hapa ni mahali danger. Na zenye zimewekwa juu hiyo gari kitembea usiku na honi zake peke yake, zenye zinapiga ikipita unasikia kweli hapa iko danger. Jambo moja tulielezewa katika ile mfuatilio tulifuatilia. Unakuta unajisalimisha huko, na sisi tulifanya survey hata tukaenda kwa hii nyumba. By the way, I'm not telling stories, hata Eldoret kuna madhabahu ya Satani ya Freemason iko hapa nyuma ya nini, kwa reli hapa tuwasi kapsoa hapa nyuma iko, na watu bado wanaingia hapo usiku bila manguo mpaka leo. Wanaenda hapo ibada za usiku. Hata ninajua mwindi mmoja, I know, ambaye ndio head wa hiyo Freemason. Na utamuona na Mercedes Benz na magari yanabadilisha barabara hizi, but anaendanga kwa huyu usiku. Wanaingia hapo wanatoa nguo, akishatoa nguo, shetani ni mkali. Baada hii vitu vinachezeza na Mungu. Wewe mwangalia kwa macho. Wanaendanga migongo hivi. Hivi uchi bila manguo. Hapo ndio wanaamuriwa leo, enda angusha gari yenye liko madhani, enda fanya hivi. That's what they do. Ndio unaona watu wengi, na muombeanga watu wengi, acha kulala kama mtu mwenye hujaokoka. Watu wengi wenye shetani anaua masaa ya saa 8, saa 9 na saa 9:30 asubuhi. Sasa hiyo umejikunja kwa blanketi kama mtoto kumbavu. Hiyo ndio masaa ya Mkristo kusema hata kama usingizi ni kusema katika jina la Yesu, natangaza mji wetu umebarikiwa. Huyo ndio Mkristo, Bwana asifiwe. Acha kulala kama mtu mwenye haelewi. Sababu vita vya Ibilisi havifanywi mchana, vinafanywa usiku. Kenye niliona, ukisha enda huko upatiwe hizo magari zenye unataka, upatiwe, haiendi muda kidogo, utaonekana mbele watu wewe ni mtu. Next wanakijana wanasema huyo mtoto wako
sasa ndiye atalipa zile vitu nilikupatia. Na I know families hata Loreti zenye zilipoteza watoto wao kwa hiyo hizo ibada. Akisha maliza next time wanakuja. Sasa hii bibi yako, lakini mabibi sana sana haikuangi kwa sababu haikuangi damu ya mzee. Mabibi mko laki na muone wake mbali na damu yenu. Msione wake kwa damu inashikana hii. Sababu mke ukienda kuolewa na damu yenye hivi si rahisi ile laana ya hiyo uko ikupate. Sana sana Ibilisi analenga mtoto wa huyu, kisha lenga mtoto wake, anaweza kujia wa pili, anakujia wa tatu. Kwanza mwingine alipiga nduru sababu mtoto alikuwa anaingia chuo kikuu akasema huyu ndio tunataka sasa. Na usipopatiana kwa hiari anachukua. Kwa nini? Anataka pia anase wengine kwenye hii. Ibilisi anajua kutoa sadaka. Wana wa Mungu tujue kutoa sadaka zaidi ya Ibilisi. Sababu yetu ni ya Mwenyezi Mungu na ni ya ufalme wa Mungu. Hawa watu wote walikwisha. Wakwisha. Wale maseniors wenyewe ndio bado naonanga moja moja, lakini wengi walikwisha wote. Why? Emmanuel N alitufundisha the devil or Satan has no any free gift. Only God in heaven. Oh yes. Yeye ndiye alitoa free gift Jesus. Yeye ndiye alipeana zawadi gift. Yeye ataamua gharamika peke yake. Mimi na wewe tuokolewe. Ambia Bwana Yesu asante. Ambia Mungu wa Israeli asante. For God so loved the world, He gave His only Son. Offerings in the church belong to God. Amen. Good offerings are to be brought to the church because they belong to the good God and they are to do His good work. Learn to do that and the Lord will reward you. Number 2, offerings in the church is to be given by all of us. Somebody say amen. Amen. Sadaka kanisani zinahitaji zitolewe na sisi sote. All of us. Ninashangazi kuona hii maandiko yakisema Musa, endo waambie wana Israeli, wale ambao wanakuanga ndio makuhani, wale ambao wanakuanga ndio hii, wale wanakuanga hata makabila ilikuwepo. Kulikuwepo na kabila la Yusufu, kabila la Ruben, la Benjamin, kabila la Yusufu. Sijaona maandiko yanasema kabila la Yusufu, Waisraeli wote. Offerings in the church is to be given by all of us. That is why unaona maandiko yanasema hata mwenye manyoya ya kondoo aliendea kondoo wake akakata manyoya na akaeleza kwa nyumba ya Mungu. Mwenye mafuta ya kuhakikisha taa hazizimiki nyumbani mwa Bwana alienda kwa petrol station akanunua mafuta na akaeleza kwa nyumba ya Mungu. Come on, I'm saying hata hiyo kazi yenye unahangaika kutafuta, wewe ndio utafungua milango ya kupata hiyo kazi. Mafanikio yenye unalia miaka yote kanisani, wewe ndio utafungua milango ya hayo mafanikio yako. Offerings in the church is to be given by all of us. Kila mmoja wetu ana kitu cha kumtolea Mwenyezi Mungu. Jumapili kama ya leo unaweza ukatembea siku ya Ijumaa hata kule West. Ninaonanga huko kuna vitu. Unakuta mtu anaimba tu mashati 50. Unaweza kununua kashati ka 50. Oh yes. Na Jumapili kama ya leo kwa kiwango chako. Na ukaenda pole pole wakati wengine wanatoa. Na ukaangusha kwa kikapu cha sadaka. Yes. Na hapo kashati kakampata ule mwenye ana kashati kamoja. Umetolea Mwenyezi Mungu. Na kuambia kila mmoja wetu, vijana wangu, msirogeke na maisha yenye sisi tulirokuwa nayo zamani. Mkitaka kuona bright future yenu young people, jifundisheni kumpenda na kumtolea Mwenyezi Mungu. You will see what God will do. Because giving in the church attracts God's favor. Giving in the church attracts God's favor.
Utaona tu kibali cha Mungu kuja kwako. Mpaka unaangalia kama mwingine na hii ilifanyikaje? Na hii kuliendaje? Ile kwa sana alikuwa anatuambia hapa, yani what happened? What happened? Na wacha mwalimu wa Glory Baptist Church, because nimetumwa na Mungu ni kuambia hii maneno. Ya kwamba giving in the church is for all of us. Wekea macho watoaji wa Glory Baptist Church. You will see God shining their lives. Utaona Mungu akiinua maisha yao. Na ninatangaza kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu, any giver in this church, Mwenyezi Mungu akukumbuke. Mwenyezi Mungu akusaidie. Mwenyezi Mungu ainue maisha yako na abadilishe maisha yako kwa utukufu wa jina lake. Mungu wetu hahitaji. Our God cannot be mocked. That is just Galatians chapter 6 verse 9. Mungu wetu hadhihakiwi. You can mock men, you can mock other things, but not God. Apandacho mtu ndicho avunacho. Funguka macho, uelewe wewe ni Mwisraeli, wewe ni mwokovu, wewe ni taifa la Mungu, na uenende mbele za Mungu kwa njia inayokubalika. You will see what God will do in your life. Your life is more than what you are living today. You didn't hear that. I'm saying, maisha yako ni zaidi ya maisha unaishi leo. Unajua sababu basi tunapenda kujidanganya. Ukiishi kwa kanyumba ka 10 by 10, Mungu akusaidie sasa uishi ya room 2. Sasa unaanza kutembea maili 4. Hizi naishi room 2. Unaishi room 2. Haya, ukiongezako sasa ikuwe na karumu 2, na karumu nyingine. Sasa nani ataongea na wewe? Hata chako wewe. Unachelewa hata ibada. Unafanya nini? Halafu Mungu aongeze baraka, kuongeze kapikipiki. Sasa wewe ndio boda boda mpaka Jumapili na kuzunguka. You need to know that hiyo ni Mungu tu anasema ningali na mpango wa kukusongesha mbele. Na inataka ukinua kwa boda boda, kwanza ndio unaingia Jumapili vizuri chake. Na unamwabudu nayo Mungu kwa sababu ni mpango wa Mungu akusongeshe hatua kwa hatua. Nilikwambia Jumapili iliyopita, Mungu alimwambia Abrahamu, nataka nikubariki hata wewe uwe baraka kwa wengine. Usiridhike na vitu ambavyo vinakutosha tu. Ambia Mungu akubariki mpaka usaidie watu wengine. Uanze kuwa baraka kwa wengine. Jina la Yesu lipewe sifa. Praise the name of the Lord. Jina la Yesu liinuliwe. Nashukuru waimbaji wakati wanasema nipanue Bwana. Panua mipaka zako. Panua njia zako. Panua kila kitu. Wewe ndio suluhisho la kila kitu unataka. Ambia tu Bwana panua. Na kile huwa tunashangaza na Mungu. Ikifika wakati wa Mungu sasa kuingia kwa maisha yako na kufanya jambo, hata wewe huo unabaki ukishangaa, imeendaje? Imetendeka ama haijatendeka? Kumekujaje? Yaani Mungu anabaki Mungu wa miujiza. Hata anakusurprise. Praise the name of Jesus. That is how God works. Ili mwishowe bado tuseme, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Yaani mwishowe kama sio wewe mimi sijui hata ningelikuwa wapi. Na hivyo ndio Mungu hufanya kazi zake. Sikia hili neno kutoka kwa kinywa changu tarehe leo 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Unaweza ishi zaidi ya maisha unaishi. Unaweza ishi zaidi ya maisha unayoishi. Na usidanganyike na leo yako. Sikuwa nimepanga enda kuambia, but allow me to share this little testimony. Praise the name of Jesus. Niko na mmoja wa watoto wangu wa kiroho ambao ninaweka imani yenye Mungu ameweka ndani yangu sana ndani yao. Na nataka kusema ndani mwangu. Nataka kusema ndani mwangu. Na yeye ameamua tu kunikatalia na kusikianga hivi vitu viliko ndani mwangu kuingia. Mwingine anaweza kosa kuja kwa ofisi yangu Alhamisi, lakini yeye hata kosa. Hata mvua inyeshe, hata Alhamisi hii sikumwambia, alinang'ana. Nilipomwambia sasa Alhamisi hii niko kwa huduma nyingine, lakini nitamaliziwa ofisini jioni. Alisema nipe dakika 10 nitakuwa niko tayari. Akaingia hapa akakuta magari imeshaenda. Baada alifuata mimi. Akanipata penye nilikuwa nimeenda kwa National. Sasa ninatoka National gas station. Ananiambia tena ndio huyo naona na unaenda. Nikamwambia tia tu bidii, tunaweza kutania moja hata tuende. Alinifuata mpaka Monterey. Tukaondoka tukaenda mpaka tukamaliza ibada kabla gani na kurudi. Si mwingine, ninampenda. Ndiye alikuwa best kapo wa jana. Haleluya.
Wale mlikuwa kwa ibada mnajua best couple. Best couple jana, wakati ambapo alikuwa approached awe best couple, aliangalia hali yenye hapo ndani sahihi, akajipima, akaona kweli sioni kama nitaweza. Alipoingia ofisi yangu nilimwambia, moyo wako umekubali? Sema umekubali. Na nini inasumbua? Hali yenye inazunguka sahihi. Nikamwambia inuka katika imani. Leo yako sio kesho yako. Kesho ni ya Mungu wetu. Na tutazungumza na tukaomba. Baada amekuwa akikuja ofisini, mambo yamekaa ngumu vile yanakaanga ngumu wakati mwingine. Unajua vile yanakaanga ngumu? Ngumu. Ikaendelea hivyo hivyo. Siku ya Alhamisi tulikutana naye kwa ofisi yake. Vile tulimaliza ile, wengine mmechoka mmeenda nyumbani, mimi bado nilikuja masaa matatu kwa ofisi ya baba yangu. Hiyo masaa baada alinifuata. Kaniambia, baba, nikubali. Sijui ni jiuzulu. Nikamwambia hii haikuangi ya kujiuzulu. Inakuanga forward ever, backward ever. Advice ya mwisho yenye nilimpatia kama mwanadamu mwenye anaelewa hayo mambo, nilimwambia ikifika imekataa katakata. Amua kasuti yako kale kajuzi ka zamani. Kanyoroshe usiku wa leo na basi na nini na nini. Kanyoroshe tu. Na uongee na mke wako pole pole, kwa sababu ninajua anaweza kuwa na shida ya kusimama mbele za watu na nguo. Na huyo msichana ni very much listening. Na mke ambaye ni msikilizaji mzuri sana. Ndio mwambie tu achague kale best, akaunde tu. Na nikamwambia utashangaa, utakapoingia kusimamia harusi, hakuna mtu ataona nguo mzee. Yesu atahakikisha ameweka utukufu kwa hiyo nguo mzee, zitaonekana nguo mpya. Option B, nikamwambia hata mimi huyu kuna vile kushikika style iko, lakini nina rafiki ambaye nikimwambia kuna emergency hapa ambaye inatakana ishughulikiwe, hawezi kosa kunisaidia. Hapo sasa niona akitabasamu. Kasema ngapi? Baadaye niambia nikifaulu tu dadi 10,000 mimi sina wasiwasi. Basi tukachora hiyo option B ya kutafuta msaada mahali kwa mtu. Tukajamazia, bado tukaambia Mungu unajua kila kitu. Nikamwambia unipigie simu ifika saa 3 za usiku hivi, sababu nitapitia kwa huyo mtu nikienda nyumbani. Saa 3 za usiku aliponipigia simu, mambo yote yalikuwa yamebadilika. Dadi, hata usiende hiyo vitu ya mikopo, hata usiguze popote, Jehova amenena. Simu hii yenye naongea nayo saa hii iko na 40,000. Jehova amenena, Jehova amenena, Jehova amenena, Jehova amenena. Alisema wakati dereva wetu wa shule alikuwa anapeleka gari langu kuosha, Ijumaa asubuhi, waliona gari nikienda kuoshwa, nao wakiingia West kuchagua ile best yenye wanataka. Waliokuwa kwa harusi jana, best couples walikuwa wamekaa best ama walikuwa wamechakaa. Huyo ndiye Mungu nahubiri siku ya leo. Mungu ambaye mwimbaji alisema hata 11th hour hapo na uwezo wa kukuta. Haleluya, kanisa la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Offerings in the church is to be given by all of us. Usiwahi jidunisha ama kudunisha na mtu. Wapendwa, Mungu mwenye nazungumzia, hata nururu ya mjane Yesu aliiona na akaibariki. Our God is not a God of quantity, it's a God of quality. And quality comes from point number 3. Are you ready for point number 3? Yes. Giving offerings does not come from quantity, wingi. Comes from quality. Quality ndio hii number 3 ya kwamba giving or offerings in the church is to be from our hearts. Somebody say a good amen. Amen. Giving offerings in church should come from
Usijaribu kumwabudu Mungu na sadaka za kutoka kwa utajiri wako, za kutoka kwa kujionyesha kwako, za kutoka kwa kuandikwa jina. Toa sadaka zenye zinatoka kwa moyo. Hata iwe sumuni, Jehova ataiona. Hata iwe 100, Baba ataiona. Hata iwe 1000 yenye imetoka kwa moyo, Baba ataiona. Baba hubariki sadaka zitolewazo kwa moyo. Jina la Yesu libarikiwe. Asante kwa hiyo, amen. Na hapo ndio penye Wakristo wengi tunaangukia. Kwa sababu inapofika toa kwa moyo, sasa ndio unaibia Mungu mzuri. Asante kwa kutosema amen, kwa sababu ni mbaya. Inapofika sasa kutoa kwa moyo, ni kutoa kwa hiari. Na nafikiri tunasema kuimba zile nyimbo tuliimbanga tukiwa Wakatoliki wakilikana zamani. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni. Hizo vitu zisaidiana kwa sababu si mtu analiona, ni Bwana analiona mpaka moyoni. Mpaka moyoni. Na hivi Wakristo walioimba hizo nyimbo hata Kenya hii wana makanisa makubwa makubwa. Bwana anakuona mpaka. Hiyo kama kweli unaimba katika moyo, kama ni 20 bob itabidi ufikirie. Kwa sababu Baba anakuona mpaka moyoni. Kutoa ya Kikristo inatoka katika moyo. Sasa ukitaka utoe kwa moyo, what are you supposed to do? Hello? Kuna wale wangependa kuwa watoaji wa moyo. Hebu nione. Nyosha mkono kwa Baba, sababu nataka kukupa siri. Thank you so much. Ili utoke kwa hii malalamiko. Nimetoa sana. Na wewe unaongea hivyo hata watu wangu. Mimi nimeshaka watu waje waongeani. Ndipo watu waje hata wasemaje. Wanakwambia tuna kweli. Hiyo watu mbele nimetoa sana, nimefanya sana. Ukiwafuata they are not. Watu waje waongeani, wananyamazana tu kimya. Kwa sababu wanajua anatolea Jehova. Sasa ili utoe kwa moyo, 3 things that will help you to be a giver who gives from your heart. Jambo la kwanza, omba. Uwe muombe, jiombe, ombea sadaka yako, ombea matoleo yako. Hata kabla ya kuombewa na deacons wetu, ombea, kuwa muombezi. Ndio sababu Paulo anaambia Wakorintho ya kwamba mmexcel kwa hizi gifts zingine, pia ninawaombeeni neema ya utoaji. Neema huja kwa maombi. Naambia Mungu nisaidie, nifungue moyo wangu. Baba saidia nijue siri ya kukutolea Baba. Nifungue siri. Nataka kuambia ulimwengu wakati wao nalia kutoa 200, 500. Kuna watu wanatoanga hata mashamba kama sadaka kwa Mungu. Tulikuwa hapa mwaka jana na Bishop Harrison Ng'ang'a, Central Primary School grounds. Tukaa tunaabudu Mungu, tukafanya ibada hapo na mapastors na makanisa yote Eldoret. Nataka kuambia niliona watu wanakuja anasema kiwanja changu kiko mahali fulani. Sasa hivi kanisa la Lighthouse hapo town linajenga nyuma ya Kristo Church pale juu, kiwanja ambacho Mkristo alitoa kama sadaka, akasema ninatoa kwa kanisa hilo limekaa kwa gorofa town miaka mingi, watoke waende wajenge kanisa. Wewe unajisumbua na hivi ndogo ndogo, watu wanatoa vitu. Nimekuwa Kitale kanisa letu la Lighthouse Baptist Church 4 weeks ago. Mkristo mmoja amekuwa kilia ndani ya kanisa, Mungu amkumbuke. Mungu amsaidie. Akasikia injili hii yenye nazungumza siku ya leo. Mwenyezi Mungu akamsaidia, elimu yenye alikuwa amesoma haileti popote. Mungu akaleta tu an NGO fulani, mwanaume akaingia ndani. Nimekuwa Kitale 3 weeks ago, mwanaume ameingia na vali hizi zenye mnaita chopa kwa barabara, ameandika juu private KD something, akaiendesha mwenyewe ndani ya kanisa, akasema na hii gari nimeleta kwa kanisa hili lifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaongea kutoa 10 bob, watu wameruka viwango, wanatoa kama basi wanapeleka ndani ya makanisa kwa sababu wamejua kutoa kunaleta baraka. Inuka na Yesu akusaidie katika jina. Elewa siri. Yesu anaweza kukumulika katika hii kijiji. Waliokuwa wanafikia wao ni wa hii kijiji. By the way,
umeridhika. Unajienjoy. Kitoka ibada naenda kwangu, naisha hadi sehemu zote. Kwangu, mimi silipianga nyumba ya mtu, nalipanga kwangu. Na nirudia rukona. Juzi nilipita hapa na watoto wangu nikienda town. Wakaona hii building imejengwa after Paul's Bakery hii mpya hii ya hiyo former watu. Wakasema, watu wameanza kuingia hii nyumba. Nikamwambia inaonekana watu wanaingia. Na nikamwambia na wanaingia pole pole, hawaingia haraka. Sasa Maisana akasema inatakana vitu kama vya hoteli kubwa ziletwe hapo. Akataja hata kuna nyingine itoka KFC. Ikiletwa hapo, sasa inaonekana nikamwambia KFC haiwezi letwa hapa Paul's Bakery. Sababu watu wa Paul's kutamko kuchini, sisi tunajua kunywa githeri na uji. Tunajua kwenda kunywa githeri na uji kwa kibanda. Haiwezi letwa hapa hiyo. Sisi tukiingia kwa hoteli nasemanga kuna githeri na uji. Na unataka kikombe ile kubwa. Na githeri. Hiyo ndio nataka. Na ukiongezako diet, iko mandazi na chai. Hiyo ndio tunataka. Nikamwambia huwezi kuja hapa. Ndio iwekwe pale juu rupa. Wanajua kuna watu wanakulanga vitu aina hiyo wanakaa pande hii, wengine pande hii na wengine wanaanza kujinua pale. Ndio sababu iliwekwa pale juu. Mwana wa Mungu Bwana asifiwe. Amen. Na unajua hata siku ile tulitoa sadaka zenye nakwambia tulitoa pale Central Primary School. Sadaka za huku chini zote zilikuwa za tabu juu ya tabu. Paka mtumishi wa Mungu akasimama kwa kiwanja akasema, wachungaji wote mlio Western Zone, Mungu wa mbinguni awatetee na wakumbuke na wasaidie. Sisi hatu kutoka hata na kakiatu. Wachungaji huko juu walivalishwa mtu anaenda kwa bata, naleta kiatu mpya. Na toi sadaka, nasema nimeletea pasta wangu. Anakuja pasta wake amekaa kwa kiti hivi. Anafungua ile kiatu mzee, anamweka kiatu mpya ya shilingi kama 12,000 hivi. Sisi kaenda kwa kiatu. Anamweka kwa miguu, anafunga. Anachukua hii mzee, anaweka kwa paper bag, anaenda naye penye anaenda. Sisi tulingoja hapo tupambuzwe vumbi. Tulingoja hata tuone, na hata washirika wetu wenye wako kwa hiyo hema akikuona kumwambia sana na imamba. Nadhani nilikale pasta wake hapo area. Wale wengine wanakuja majestically. Ametoa suti katika kule juu. Anasema where is my vision? Koti ile liende chini. Hii ndio litatembea na wewe ukihubiri. Sisi hata kamtumba ka West. Tulikaa tukasema tuliroga nani? Wachungaji wa kutoka Paul's kuteremka. Nafikiri mimi siko ndani. Yaani Paul's kukuja huku. Alija mko kwao na wale. Hii ni smart. Unaona vile mnanitengeneza hii smart. Nasema tu wengine yani tunaweza chora geography namna hii. Oh Jesus. Giving from pray. Umeshika hiyo pray? Wacha kwenda kutoa sadaka kipumbavu. Omba. I tell you wale wametoa sadaka kwa sababu ya kuguza dada wetu Mama Chebet. Hiyo ulitoa kwa umaskini, ulitoa kwa utajiri, utabarikiwa. Wale walitoa sadaka kusimamisha harusi ya Kevin Okoth. Hiyo ulikuwa na kitu haukuwa nacho, ulikaa kwa kamati, utabarikiwa. Mungu wetu hadhihakiwi. Anaitwa Mungu wa haki. Yote ilikuwa kuinua ufalme wa Mungu. Utainuliwa na Mungu. Baada ya kuomba, ukitaka kuwa mtoaji wa moyo, ambia Bwana akupe upendo. You will never be a good Christian giver without love. Kama unakumbuka hapa miezi mingine ya stewardship, nilikwambia you can give without love, but you cannot love and fail to give. Ambia Bwana atengeneze moyo wako ajaze na upendo kweli Baba. Umpende Mungu vile Wakristo wa kwanza walimpenda Mungu, ambao waliendanga na wanasema kwamba vyote nilivyo navyo ni vya Baba. Baba ndiye amenipatia, nampa vyote. Hata watoto wangu hawa ni Mungu alinipa, nampatia. Chochote nilicho nacho ni cha Baba, nampatia. Hivyo ndio kanisa la kwanza liliishi, upendo.
Baba ajaze upendo ndani ya moyo wako. Na hiyo acha tu nikuombee, Baba akujaze na upendo. Upendo uliomtoa mwana wake wa pekee uingie kwa moyo wako. Ukiwa na upendo, hakuna siku utajihisi kupungukiwa. Hata mahali ambapo ibilisi anaweza kupungukiwa, utajipa moyo katika Bwana. Na Mungu mwenye alisaidia pasa wangu mwenye asimamia harusi jana, atakusaidia. Upendo. Upendo. Suniambie upendo. Na jambo la tatu, uwe mtoaji wa moyo, mpango. Mpango. Kuwa na mpango unapoenda kumtolea Mwenyezi Mungu. Jipange. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mpango, have a plan. Hata Paulo anasema every first day of the week, every Sunday. Alikemewa Korintho, michango. Sasa ile Paulo ameingia kwa kanisa lao, mtume ameingia, hatuwezi kumwacha aende mikono mitupu, tumchangie. Paulo akasema wachaneni na hiyo vitu. Mungelijua mngejipanga, kwa sababu nilisema nitakuja. Kama Jumapili jana itakuwa tarehe 9. Ndio tarehe 9. Something like that of May. Unajua ile inaitwa namna gani? Kwa kalenda inaitwa Mother's Day. Tutakuwa na mgeni mwenye atatuhubiria hapa hivi. Sasa wewe unaweza kufanya mjasiri. Nimetoka hapa. Haikuwa agenda. Paulo alisema wachaneni michango. Hata kwa sababu nimekuja. Mungelijipanga mapema. Mimi ningehubiri tu injili na nyinyi mnaenda mahali pa sirini na mnabariki mtume. Jipange. Maandiko yanasema, soma hiyo mstari iko nyuma itakwambia usijaribu kwenda kwa ibada mikono mitupu. What does that mean? Jipange. Unakuwa na mpango, na unapojipanga Bwana anabariki mpango wako. Nirudie neno lenye nimesema hapa mara nyingi, na nafikiri itakusaidia. Sababu juzi nimekuwa na kazi nyingi na wengine wamecelebrate tu kwa matokeo. Hawajui what happened. I always say nothing just happens. I repeat. Hakuna chochote ambacho hufanyika tu. Ukiona chochote kimefanywa. Ukiona chochote kimefanywa. Harusi ya jana kamati imekalia imefanya. Nothing just happens. Everything you see, other dunia hii, it is not just happen. God wants for us to have what we have. Kuwa na mpango, ufanye kitu, na your giving in the church will now start coming from the heart. Praise the name of Jesus. These are virtues. Exodus 25:1-2. The Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering from me, from everyone whose heart prompts me, from each man and from every corner. 2 Corinthians 8:7. But since you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete earnestness, and in love we have kindled in you, see that you also excel in this grace. Mwenye umesikia neno siku ya leo, jaribu through prayer, through love, and through plan. Jitahidi so that you can also excel katika hii neema yenye haina watu wengi, kwa msaada wa maisha yako na kwa msaada ya kizazi chako. 2 Corinthians 8:7, the Bible says, but since you excel in everything, I've said this, excel also in this. Chapter 9:6-8. Remember this. No, ukiona Paulo anasema na kwanza nimeona hapa ameweka ile full colon. Remember this. Yani of all these things you can forget. Kumbuka hii. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. Verse 7. Each of you should give what you have decided in your heart to give. Not reluctantly or under compulsion. Sio katika kuzembea, sio katika kusukumwa. Why? For God loves a cheerful giver. Mwana Glory Baptist Church. Na mnisaidia waimbaji na wanakwaya. Kama kuna ibada tunaomba kama viongozi usiku na mchana, tuwe tukicelebrate ni ibada ya kutoa.
Yaani kwaya yetu sasa imesimama hapa. Na tunaanza kucelebrate. Tukikuja kumtolea Bwana. Because God loves a cheerful giver. A cheerful giver. And wanakwaya tusaidieni from next Sunday. Kabla tulete sadaka zetu, tuanze tukufurahi huko nyuma tukikuja. Hata kama ni kilo moja ya sukari niko nayo, nikuje nayo nikifurahi. Kwa sababu a cheerful giver Mungu anambariki. Verse 8, sikia the climax. And God is able to bless you abundantly. Amen. So that in all things, hallelujah, at all times, Jesus Christ, having all that you need, you will abound in every good work. Amen. Kuna nothing hapo. Nothing. Wachawi wa sisi ni sisi wenyewe. Ufunguo wa kujisaidia nimekupatia. Ya kwamba unaweza kujinasua kwa mitego na ukora na uongo wenye shetani ameweka kwetu. Sisi wakati tuliokoka tuliona picha nyingine. Picha yenye tuliona ni kwamba wokovu ni wa umaskini. Watu wakiokoka ni watu wenye wameshindwa in the society. Na kweli tungeangalia hiyo ndio tulikuwa tunaona. Ni kama kuokoka ni Mungu. Ukiokoka ni kama umetangaza kama. Tukiwa KBTC kuna maombi tuliona. Nilisomea kwa chuo ambacho kilikuwa State Lodge ya Queen Elizabeth before independence. Na tulikuwa tunaingiaga pale kama bado kinamanejiwa na wazungu. Unakula chochote unataka. Nyama ziko hapo, maziwa, everything. Ningelitoka Eldoret nikikaa pale 2 weeks, ninasoma ndio, lakini nikirudi hata kamwili kamebadilika. Unakula chochote unataka. Siku moja tulipatana hapo na pastor wetu mmoja kutoka Nyanza. Tulikuwa tumemaliza masomo, sasa ni graduation. Siku hiyo nyama zikachomwa, zikachinjwa. Vitu vikaletwa mezani, ile vitu vinaletwanga. Naona saa hiyo natamani hizo vitu. Mikate, vitu mnaita scones nini? Kula je unataka. Ndugu alikula vitu. Alikula. Nyama za nguruwe zinapenya meno na mnaizi zimeiva. Nini? Niliudhi kwa sababu saa 9 za usiku niliitwa kwa sababu nilikuwa nimepewa nafasi ya kuwa team katika dorms. Kaambiwa mtu anakufa. Nilienda hiyo room, nilipata ndugu mbaya. Alikuwa mbaya. Tuliomba, tukajaribu, tukakimbisha kwa nasi wetu wa hapo. Mungu alisaidia, alifika asubuhi. Tulimweka kwa basi, lakini ilisikitisha. Mungu alisaidia, alifika home, baadaye tukaambiwa alikufa. Tokana hiyo. Nilisomea mahali kuna vitu. Nakumbuka tulishikana wachungaji 3. Tukaambiana tu kuja Limuru kula. We did not come to eat. Tulikuja kuandaliwa tumtumikie Mungu. Na tukaamua kila tukiingia seminar lunch hatukuli. Watu wanakimbianga wakienda kwa hiyo hoteli, sisi tunapanda milimani kwa miti. Walikuwa na kiwanja ama ng'ombe huko. Wanawa yetu tunaambia Bwana utusaidie. Bwana utukumbuke. Bwana utukomboe. Nilikuanga mimi na ndugu yangu Reverend Sakari na mchungaji mmoja anaitwa Wilson Shuku from Mombasa. Baba utukumbuke. Hatukuja Limuru ku celebrate. We did not come here to feast. We came here alone so that we can change our lives. In the future we can also change the lives of other people. We are a product of those prayers. Jifundishe kuishi dunia hii. Kuwa na mpango. Elewa mapenzi ya Mungu. Elewa mipango ya Baba. Baba na mipango mikubwa kuliko yenye unayo sasa. Usiridhike na kutosheka. Simama kwa mguu yako, nataka tuombe. Bwana hapendelei. Bwana habagui. Bwana hana upendeleo. Unaweza kuwa umezaliwa hata